Sasa hivi uongozi tunamshukuru sana mheshimiwa Jagu hapa na J Melody mwenyewe tulikuja kama mawakili kusimamia hili. Ishi ilikuwa kuna promoter anaitwa Golden na kuna manager wa J Melody. Walikuwa walivurugana Saturday wakati alikuwa na perform Mombasa. Wakili, habari ya sasa hivi? Salama, salama. Ngoja utoe kwanza statement alafu tukuulize maswali. Itakuwa sawa. Kwa kifupi tu ni kwamba kulikuwa kuna maneno yamezunguka juu ya misunderstanding kati ya security iliyokuwa inasimamia show ya J Melody kule Mombasa dhidi ya promoter Golden, I think promoter Golden, na it is settled na sasa hivi uongozi tunamshukuru sana mheshimiwa Jagu hapa na J Melody mwenyewe, ingawa hakuweza kufika kwenye hii ndio maana nipo, wameweza kulisimamia vizuri na sasa hivi the both managements in good talks. Kwa hivyo hakuna kingine, ndio maana tuko hapa. Tulikuja kama mawakili kusimamia hili tukiwa under Mutanda law na everything has worked perfectly. Tunawashukuru sana, kwa hivyo hakuna kingine cha ziada. Unaweza kutuelezea issue ilikuwa hivi? Ashasema issue ilikuwa lakini kama sikuwa na hata wakili hakuwa. Issue ilikuwa kuna promoter anaitwa Golden na kuna manager wa J Melody. Walikuwa walivurugana Saturday wakati alikuwa na perform Mombasa, wakavurugana kidogo, Golden akachukua P3 akaripoti kesi Bamburi. That's why manager alishikwa kaletwa hapa. Kwa hivyo ni kitu tumeongea, mimi nimeingilia, Sonko ameingilia na tumewasikizanisha na hiyo maneno imeisha. Na labda J Melody ameachiliwa kwa dhamana ama J hako ameshikwa, ni manager wake ndio alikuwa amepigana. Ni manager wake alikuwa, wao walikuwa katika hatua ya kuseto. Unatafuta J Melody. Na manager ameachiliwa kwa dhamana ngapi? Tumefanya wasikizane. Ilikuwa ni kusikizana tu. Yeah. Hakukuwa na maswala kwa sababu kesi haikuwa imefunguliwa wala hakuwa jalada. Isipokuwa tulitafuta sehemu peaceful na tunaelewa Kenyan police is very peaceful area. Kwa hiyo ndio maana tuko hapa kwa ajili ya kufanya hiyo settlement. Na ndio maana tumehusisha waheshimiwa. Hii si mara ya kwanza kwa msanii wa Tanzania kuja kupigana Kenya. Ati kupigana. Hiyo. Ngoja ajibu sababu kuna kati hapo nyuma kuna msanii Harmonize alikuja akapigana hapo upande wa Kileleshwa si mbali na hapa, alafu mambo yakaenda Sevye Mnege, alafu Harmonize akaachiliwa. Je, ni kwa nini unadhani kuwa wasanii ama management ya Tanzania huwa inakuja Kenya na watu wanakuwa na misunderstanding? Unajua kuna kitu kitu kimoja kinaitwa fanatic fever. Kwa hivyo unaweza kusema msanii amehusika kwa sababu jina lake liko pale. Na ndio maana nitasema kwa wale mawakili wenzangu kuto kuchukua defamational cases against these actions, ndio inapelekea kusema sentensi kwamba mtu anaweza kupanda ndege ama kuja na basi kutoka Tanzania aje kupigana Kenya. Ingekuwa ni hivyo tungewatuma kina Mwakinyo. Tuna wasanii wengi sana ambao wanaweza kupigana, sio? Lakini hakuna mtu ana hiyo intention. Isipokuwa ni kwamba always kuna misunderstandings na mara nyingi ndio maana nimetumia neno fanatic fever kwa sababu msanii huwa anapendwa na watu wengi wanatamani kuwa karibu naye. Kwa hiyo hiyo kitu inapokuwa haijakuwa settled, watu wengi wale fans they are not satisfied by that act. Ndio maana unaona kuna kuwa na rakas na hizo fujo nyingi, but in a real sense hakuna ugomvi wala hakuna shida. Kenya and Tanzania is one. Wazungu tu walituletea boundaries. Alikuwa kwa sababu alifika ndio, lakini alikuja kwa ajili ya swala muhimu. Na kwa sababu mnajua ana show Embu kama sikosei. Nafikiri mheshimiwa alikwambia vizuri. Mimi siko familia sana na Kenya, lakini alikuwa hapa kwa ajili ya kuangalia management na ameenda kwa ajili ya mapumziko na amejiandaa kwa ajili ya show nzuri ambayo Kenya imemwita. Inawezekana sikuwa na hata mheshimiwa hakuwa, lakini tunachokisema ni kwamba kuna hii kitu inaitwa fanatic fever. Sasa hii fever inawezekana ndio iliyopelekea mambo yote hiyo. Unaweza kaiita ikatem kwenye hiyo invasion of privacy. Mambo mengi yanaweza kuingilia hapo. Sitaki kwenda sana in details kwa sababu sio nafasi yangu, kwa sababu sikuwa katika eneo husika. Labda kulikuwa na hela lisaidia kusuluhisha tatizo hilo na hela.
Hapana. Matatizo ya namna hii yanayohusisha waheshimiwa, Kenya is a, haitumii mambo ya corruption. Kwa sababu unaposema hivyo ina maana unataka kutukana nchi hii, jambo ambalo sio sahihi. Hatuwezi kukubali hilo. Yes, nafikiri muhusika ni huyu hapa. Na tuko naye vizuri tu. Angekuwa ameitishwa pesa angeweza kusema. Alipewa tu panado. Alipewa tu panado. Hakuwa ameumia tu kwa sababu ya shock, lakini hakukuwa na mambo mengine. Na kwanza muhusika una majeraha yote. Internal bleeding. Kwa sasa sina mambo mengi, naweza sema tu niko sawa. Kulikuwa na misunderstanding kidogo na ule mshikaji, alafu watu wake crew members mnajua wakaingilia ikakuwa mvutano, lakini tumesolve kwa kusaidiwa na Mwesh J na boss wangu ambao sitaki kumtaja jina. Tumesaidika na mimi na feel niko sawa, kwa hivyo sina shida na mtu. Labda wao waamue kunitafuta. Na wakili tu tukimalizia tu. Unapoongea unakaa wewe ni wakili lakini Mtanzania halisi. Ndio. Melody aliweza kukuita kutoka Tanzania au labda makao yako ni ya Kenya? No, hapana. Katika scenario hii tulikuwa katika swala lingine ambalo Jay anafikiria kufanya Kenya. Kwa tulikuwa katika hatua za kuyaweka na ndio maana alikuwa akifanya pamoja na waheshimiwa, na ndio maana unaona tulikuwa wote, kwa sababu wakati unapata taarifa hizo ilikuwa ni katika swala la kikao. Kwa hivyo ni baadhi ya mambo ambayo ni endelevu tunayojaribu kufanya katika ushirikiano kati ya Kenya na Tanzania. Na ndio maana tukawa hapa. Asante. Nawashukuru. No,